Yo, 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 cucumber prank stroke Viagra prank. Watch this. Kindly subscribe. Kindly subscribe. Watch this. Tunaiweka hivi. Yeah. Hapa naona kuna kadini kwa kitu. So nitakadanganya nimekunywa Viagra, nilikuwa na expect dem anakuja, so nikakunywa Viagra. Ndio maana niko hivi. So anaacha nisikie. Kwa hiyo maneno ndio nilikuwa. If you haven't subscribed, kindly subscribe, share, comment. Mambo? What's Amit? Oh, I'm Amit. Demi yangu alikuwa anakuja leo. Sasa kuna shida fulani za kwa tuna issues zangu. Nikamwona nikunywa Viagra. So what does that have to do with me anyway? Oh, sasa ile ni just save my life. Sasa vile nilikunywa. Yeah. How and why? Because maybe nikikosa like nikose sex in the next like maybe 3 hours even takufa. Sasa nimempigia sahii kwa mteja na alikuwa ameniambia ako karibu kufika. So nikahesabu it's like 30 minutes. Hivi. Anafika sasa kunywa 1 hour before. Kunywa Viagra 1 hour before. Ndio yani ishakuwa yani unaelewa. So alafu nikampigia sasa nampigia ni mteja hata anaweza jaribu. Simu yako. Kuna simu hapo? Hapana, sina simu. Ah. Ningejaribu sasa nikuwa nataka kumsaidia tu. I'm going to get a little bit of a okay, this is the size A. That's size. It's for me. I love it. And is this your actual size? Or it's just an exhibition? Zin, this is my actual size. How do I prove it? So sharp goes as you must hear. In a secret young woman? Yeah, to come on in room, but this is my. Afejo ni kubwa inaweza nitoshereza. Kereke una jashi.